أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا يزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلد إلا فاجرا كفارا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo ni siku ya 11 ya mfululizo wa darasa zetu kuhusu sayansi ya malezi kwa mujibu wa Qur'an. Leo ni siku ya 11. Katika darasa yetu ya jana tulijifunza kuhusu fitra. Tukasema fitra ni uwezo alioweka Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu unaomsaidia kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kutambua mambo mema, na kwamba binadamu wote, hata wale ambao si Waislamu, hata wale ambao wanamkanusha Mwenyezi Mungu kama Firauni, wanapopatwa na misukosuko, ile fitra yao huibuka wakamtambua Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile maadili na tabia njema ni sifa inayopendwa na kila mwanadamu kwa sababu ni sehemu ya fitra. Darasa yetu ya leo itakuwa kuhusu kitu kinachoitwa nature taban na nature, kama tutapata tawfik, lakini leo tutazungumzia limoja tu. Na nature kwa lugha ya Kiarabu ni at-tabia, ni asili. Nature ni sawa sana kusema mazingira anayokulia mtu. Sasa na leo tutaanza kwa kisa. Tutaanza na kisa cha kweli. Katika nchi ya Saudia, katika miaka kadhaa iliyopita, palitokea kisa cha ajabu. Kijana mmoja kutoka katika mji ima wa Riyadh au Jeddah alikwenda jeshini nje ya mkoa wake.
alipokuwa kule jeshini katika kambi ya jeshi, akakutana na kijana mwenzake aliyotoka katika mji wa Taif. Lakini ajabu ya Rahmani ni kwamba hawa vijana walikuwa wamefanana sana. Wao wenyewe waliona na watu waliona hilo. Walifanana rangi zao, namna yao ya kutembea, sura zao, namna ya kuzungumza. Kisha na wao wenyewe ikabidi wawe marafiki na wakapendana sana. Aliwaona kama ni pacha. Wakafanya kazi pamoja kwa kipindi kirefu mpaka wakafikia wakati wa likizo. Kila mmoja katika wale wawili akarudi kwao. Yule wa Jidda au Riyadh alirudi kwao, na yule wa Taif alirudi kwao pia. Lakini baada ya muda fulani, huyu wa Jidda au Riyadh alimwalika yule wa Taif nyumbani kwao. Na kweli yule kijana akatoka kwao Taif akaenda kwa rafiki yake. Alipofika nyumbani kwao akapokelewa vizuri. Aliwakuta wazee wa yule kijana aliyemwalika. Miongoni mwa hao wazee ni babu yake, babu wa mwalikaji. Lakini baada ya kuingia ndani ya nyumba ile akasalimia wazee, yule babu alimtizama mara mbili mara tatu, akashangazwa sana. Kila akimtizama anamuona kafanana sana na mjukuu wake. Lile likamsumbua sana yule babu kwa kipindi kirefu, lakini alinyamaza. Muda ukapita, siku kadhaa, yule kijana wa Taif akarudi kwao. Ukafika muda wa kurudi kazini, babu mtu akamwambia mjukuu wake, ukienda kazini muulize yule mwenzako kule Taif, yeye kwao anatoka ukoo gani? Je, anatoka ukoo fulani? Akamwambia sawa. Kijana aliporudi kazini akakutana na mwenzake, akamuuliza, ikasadifu kwamba ni kweli anatoka ukoo huo ambao babu mtu kaulizia. Kijana akamjibu babu yake kwamba ni kweli anatoka ukoo huo. Akamwambia hivi, mwambie rafiki yako kwamba mimi nataka kuwatembelea huko kwao Taif. Wakaorganize, ukafikia muda, babu mtu akaenda Taif kutembelea familia ya rafiki ya mjukuu wake, wanaofanana sana. Alipofika katika ile nyumba akapokelewa na mzee mtu mzima kwenye ile nyumba. Haya, za wapi, vipi hali? Ukasalimiana. Yule babu akamuuliza mwenyeji wake, unanikumbuka mimi? Yule mzee wa Taif akasema sikukumbuki. Akamwambia, unakumbuka mimi miaka 55 iliyopita nilikuja hapa nikiwa na mke wangu mjamzito, tunakwenda hija, tukashukia kwako, mkatupokea, mkatukirimu. Unakumbuka? Sema ndio, nimekumbuka. Akamwambia, unakumbuka kwamba mke wangu alijifungua hapa kwako? Akamwambia ndio. Kisha mke wangu akafa, tukamzika huku? Akamwambia ndio. Kisha mimi nikamwacha kichanga binti yangu kwako, nikaenda hija baada ya mke wangu kufa. Niliporudi kutoka hija, ukanipa taarifa kwamba binti yangu yule baada ya kufa mke wangu na yeye alikufa. Ukanionyesha kaburi, ukaniambia hili ndio kaburi lake. Unakumbuka hilo? Akasema ndio nakumbuka. Kwa sasa nakuapiza kwa jina la Mwenyezi Mungu, ni kweli alikufa? Akamwambia, nisamehe sana bwana, msamehe sana, yule binti yako hakufa. Yule binti alikuwa hai, lakini na sisi tulikuwa tumefiwa muda mchache kabla ya wewe kuja na mkeo. Tulifiliwa na mtoto wetu wa kiume, tukamzika. Baada ya mke wako kufa, ukatuachia mtoto mchanga. Mke wangu alikuwa anatamani sana mtoto, akawa na mafungamano sana na yule mtoto.
Mwishowe akaniambia huyu bwana akirudi kutoka hija tumwambie huyu mtoto naye kafa kama ilivyokufa mama yake. Akiulizia kaburi tumuonyeshe kaburi la mtoto wetu. Hicho ndicho kilichotokea. Haya, babu yule anasema, akamuuliza, haya sasa yule binti yangu nilomwacha hapa yuko wapi? Akamwambia yuko ndani. Maanake ni mama mtu mzima zaidi ya miaka 50. Akamwambia niitie. Bwana yule akaingia ndani kumwambia yule mama kwamba mama, bwana tafadhali, kuna tukio limetokea, mimi sio baba yako, baba yako amekuja, yuko sebuleni, na jambo lilivyo ni hivi. Akamsimulia kisa chote, kwa mimi nilikuchukua kwa baba yako, lakini mimi sio baba yako nilokuzaa. Kwa taarifa ile ikamtia maradhi yule mama mtu yule, akapatwa na depression, akaugua kwa shoko aliyoipata. Kwa kujua akiwa na miaka 50 na ndo anajua yule si baba yake na baba yake amekuja. Na huyu baba yake kumbe na yule kijana pia ni mjukuu. Kwa hivyo ni wajukuu wawili waliokutana mahala, wamefanana. Tumeelewana kisa eh? Sasa darasa yetu yuko hapo leo hii. Wamefanana, sio? Hawa ni cousin kwa lugha ya wenzetu. Na asili yao ni nini? Ni moja. Na ndilo lilokuwa likimla yule baba. Sasa leo tuendelee na darasa yetu. Na kichukueni hichi kisa tuende nacho katika darasa, mjaribu kuelewa haya tutakayoyasoma leo. Tumetumia neno nature. Nature kwa Kiarabu ni at-tabia. At-tabia maana yake tulisema ni asili. Kule tulisema fitra tutaiita ni nini? Ni maumbile. Ama at-tabia ni asili. Alafu kuna neno nature, tutasema mazingira. Sasa lengo la darasa letu ni nini? Inasemekana, na ndivyo ilivyokuwa kisayansi na ndivyo ilivyokuwa Kiislamu, kuna tabia za asili na kuna tabia zinazotokana na mazingira. Nini maana ya tabia za asili? Yaani mtu anazaliwa na tabia hiyo. Swali ni kwamba ni tabia gani hiyo? Ni nzuri au mbaya? Taban inaweza kuwa nzuri, inaweza ikawa mbaya. Hatusemi kama mmoja wa wataalamu wa kimagharibi anaitwa Lombros, anayeamini kwamba mwanadamu mtoto anazaliwa akiwa mwovu, akiwa katili, mazingira ndio yanamtengeneza. Sio imani ya Kiislamu. Tusikilizane vizuri. Lombros anaamini hivyo, na wengine wana imani tofauti. Lakini Qur'ani inasemaje? Uislamu unasemaje? Ndicho tunachotaka kusoma. Sasa asili anayozaliwa nayo mtu inaweza kuwa asili mbaya au asili nzuri. Ina tabia nzuri au tabia mbaya. Tunaweza tukaipata wapi? Kupitia urithi, kurithi. Mwanadamu anaweza kurithi umbo, manake umbo la nje, kwa wazazi wake. Na si wazazi wake tu, hata anaweza kurithi kwa wazazi wa wazazi wake. Ikawa kitu fulani wazazi wake hawana, lakini wazazi wa wazazi wake wanacho, akakipata yeye. Suala si la wazazi wa wazazi wake, inawezekana ikawa ni wazazi wa 10 huko nyuma, pakawepo na bridge, daraja hapa, mwisho akapata yeye. Ni kitu kinawezekana. Kwa hivyo sote tunaamini na tunajua haihitaji aya wala hadithi kwamba mtu anaweza kurithi sura ya baba yake au mama yake, sio? Haina shaka. Mtu anaweza kurithi rangi ya ngozi ya wazazi wake, halina shaka. Halihitaji uthibitisho, tunaishi nalo, sio? Watu wanaweza kurithi hata namna ya kutembea, namna ya kuzungumza. Hili lote halina shaka.
Kila mmoja katika sisi anaamini hivyo. Bali inawezekana kabisa wewe ukawa unatokana na familia ambayo kuna uzao pacha, na wewe pia ukawa na nafasi ya kuzaa watoto pacha. Hili vile vile tunalifahamu sote kwamba mimi bwana, katika familia yetu kuna mapacha, au mimi nimezaliwa na mwenzangu. Waswahili wanasema kurwa na doto pacha. Uwezekano wa mimi kupata watoto pacha, kurithi ile hali pia upo, sio? Ili sisi tunalifahamu vile vile. Na urithi hauko kwa wanadamu tu, uko hata kwa wanyama, uko kwa wadudu, uko hata katika mimea, sio? Yaani mtu anapochukua kokwa la embe akalipanda, mwembe utakaoota ni mwembe wa sampuli gani? Sawa sana ule mwembe ulozalisha lile embe lenye kokwa lake, sio? Iko wazi tu, hapata tokea mwembe tofauti na ule. Kwa hivyo hata ndani ya mimea, wadudu, wanyama, inawezekana kabisa, na ndivyo ilivyokuwa, kwamba mbwa wa sampuli hii watoto wake watafanana naye. Patakuwa na mseto baina ya yule mbwa jike na dume, patapatikana mtoto ambaye anabeba sifa zao, sio? Ndio dunia leo hii imefikia mahala wanachanganya aina mbalimbali za mbwa au paka ili kuzalisha aina mpya inayochukua huku na huku, ikawa na sifa za huku na kule, akawa ni kiumbe mpya aliorithi sifa za huku na kule. Si tunajua haya jamaa? Mbwa kama hao si wamejaa duniani. Kwa hivyo mtu Mwafrika aliyeoa mzungu au kaolewa na mzungu, utaona ficha za kizungu na za Kiafrika kwa yule mtoto. Hili liko wazi. Lakini zaidi ya hapo, sayansi imegundua, na sisi sote tunafahamu, kwamba kuna kurithi maradhi. Kuna kurithi maradhi, maana kwamba kwetu kuna sukari bwana. Kwa hivyo possibility ya wewe kupata sukari pia ni kubwa. Kwa mimi baba yangu pia ana sukari, mama yangu ana sukari, kwa hivyo una uwezekano wa kupata sukari. Si lazima upate, lakini unaweza kurithi. Wataalamu wanatuambia hivyo. Maradhi ya moyo, watu wanarithi kwamba kwenye familia yangu kuna maradhi ya moyo. Sasa nikifanya mambo ambayo yanatibua maradhi ya moyo, ni rahisi sana kutibuka, kwa sababu kwa huyu bwana kuna mazingira yaliyoandaliwa ya kuweza kupata maradhi hayo. Anaweza kuyapata kwa urahisi zaidi, kwa sababu anaweza kuyapata kupitia wazee wake. Hili pia tunalifahamu sote, sio? Halina shaka hili. Bali maradhi, Mungu atuepushe mabaya, kama maradhi ya kansa, mtu anaweza kupata kwa sababu za moja kwa moja, anaweza kupata kwa sababu za kurithi. Maradhi ya kansa za aina zote, kansa ya matiti, kansa ya koo, kansa ya damu, kansa ya ngozi. Mungu atuepushe na maradhi haya, sisi na familia zetu inshallah. Kwa hivyo maradhi vile vile mwanadamu anaweza kurithi kutoka kwa wazee wake. Mpaka hapo sote tunafahamu. Si swala la wataalamu, ni swala ambalo tunalishuhudia katika maisha yetu. Lakini tunachokisoma sisi hapa sasa hivi ni uwezekano wa kurithi tabia. Uwezekano wa kurithi tabia. Manake ukarithi ukarimu, ukarithi ushujaa, ukarithi uoga, ukarithi mathalan uongo, tabia. Jambo hili linawezekana? Hilo ndio darasa letu. Majibu ya haraka haraka, inawezekana kabisa, bali ni thabit kwa aya ya Qur'ani, kwa hadithi nyingi za Ahlul Bait, kwamba mtu vile vile anaweza kurithi na tabia. Tabia pia inarithishwa, jambo ambalo ni la hatari sana. Bila shaka mtu atauliza, sasa kama mimi ni merithi, kuna haja gani Mungu anihukumu? Ili tutalijibu huko mbeleni.
lakini nilitaka tu kuelezea kitu kidogo ambacho kinaelezwa na wataalamu, kwa sababu sio taaluma yetu. Wataalamu wanasema nini? Zamani wataalamu walikuwa wanategemea, sayansi yao inategemea macho matupu. Nasema al-ainul mujarrada, macho matupu. Lakini Mwenyezi Mungu alivyotuumba hatuoni kila kilichomo na kila kilichopo. Kuna vitu ambavyo vipo hata katika miili yetu hatuwezi kuviona ila kwa jicho la ziada, microscope na mfano wake. Kutumia jicho la ziada linalokuza kitu mara mamilioni kadhaa ili uweze kukiona. Ndio maana leo hii ukisema nina malaria, naambiwa haya, kuja tukupime damu bwana. Damu inatolewa, inaingizwa kwenye chombo kinachokuza kitu mara nyingi sana mpaka vile vijidudu vinaonekana. Unaangalia vijidudu hivi vya malaria hivi. Kwa hiyo jicho tupo haliwezi kuona. Wanadamu wamefikia hapa. Miongoni mwa vitu vinavyomjenga mwanadamu, vinamtengeneza, ni kitu kinachoitwa khaliyatun, kwa wingi al-khalaya. Kiingereza wanasema cells, Kiswahili wanasema seli, chembe chembe za uhai. Chembe chembe za uhai, hizi seli ni vitu vidogo sana ambavyo ndivyo vinavyotengeneza chochote unachokiona katika mwili wako. Kama ni ngozi, kama ni nyama, kama ni nini, ni mkusanyiko wa cells nyingi, chembe chembe nyingi ndizo zinazotengeneza hiki. Wanadamu wamefikia mahala kujaribu kuvunja vitu ambavyo kuviona inahitajika vikuze mara mamilioni kadhaa ndio mwanadamu aweze kuona. Sasa walipoweza kuona seli, walisema mwanadamu ametengenezwa na seli mbalimbali. Mpaka hapo tuko pamoja, sio? Lakini baada ya muda wakajitahidi kuivunja ile seli, kuona na yenyewe inatengenezwa na nini. Ile seli kuivunja kwamba waone inatengenezwa na nini na yenyewe. Tunataka kuzungumza vitu kwa daraja tatu. Daraja ya kwanza ni hiyo seli, chembe chembe za uhai. Kajitahidi mwanadamu kuivunja, aone ndani kuna nini tena kinachojenga na kutengeneza seli. Akakuta ndani kuna vitu vyenye umbo kama yai na vina ukuta mgumu kidogo, vina ukuta mgumu. Akavipa jina, akaviita chromosome. Watu watasema kisayansi vinaitwa, lakini mwanadamu kavipa jina, sio? Ndio hilo tunasema mara nyingi, wa allama adamal asmaa kulla, kwa sababu elimu yote ni majina tu. Elimu kujua majina ya vitu, sio? Kwa hiyo mwanadamu akaita vile vinavyojenga hiyo seli venye shepu kama yai, venye kaukuta kagumu, akaviita ni chromosome. Hiyo ni hatua ya pili. Na akagundua mwanadamu katika seli moja ana chromosome 48. Lakini sio kwa mwanadamu tu, panya, paka, chungwa, nyanya, kitunguu pia. Tofauti tu ni idadi ya chromosome, lakini kuna cells alafu kuna chromosome. Tuko pamoja jamani? Hakutosheka mwanadamu, akaenda hatua ya tatu, kujaribu kuvunja ile chromosome, ajue ndani ina nini. Ndugu zangu, hivyo ni vitu vidogo sana, sio? Vidogo kiasi cha kupindukia. Baada ya kuvunja ile, akakuta kuna vitu vingi sana. Kaviita nini? Akavipa jina genes. Wengine wanasema jini Kiswahili, sio jini yule jini, lakini Kiswahili kizuri ni vinasaba. Ukisema nasabu, Mswahili anafahamu maana yake, sio? Nasabu ni ile asili yako, vinasaba. Kwa hiyo vinasaba viko ndani ya nini?
chromosome, na chromosome iko ndani ya nini? Cells. Mpaka hapo tuko pamoja, sio? Akagundua mwanadamu kwamba hivi vinasaba ndivyo vinavyohusika kuhamisha urithi wa kimaumbile, urithi wa kitabia. Hivi ndivyo wataalamu wanavyotufundisha, sio? Sasa ukipata mtaalamu zaidi atakufundisha zaidi ya haya tuliyoelezea, atakufundisha DNA ni nini, atakuvunjia maneno pale. Hiyo ni fani yao, tuache wenye fani na fani yao. Lakini sisi sote tunafahamu kwamba leo watu wakibishana mume na mke, huyu mtoto wako si mtoto wangu, tukapime DNA tujue. Maana kuna uwezekano kisayansi kujua anatokana na, kuna vitu ataviona, sio? Kwa hiyo mpaka hapo tukubaliane kwamba mwanadamu ana vichocheo ndani ya mwili wake vinavyohamisha urithi wa nje na urithi wa ndani wa kitabia. Mpaka hapo tuko pamoja, sio? Aya tulotangulia kuisoma, ulamai wengi wameitafsiri kwa maana hiyo kwamba Nabii Nuh alifanya kazi ya miaka mingapi? Miaka 950 anafanya kazi ya tablighi tu, hajakata tamaa. Lakini akafikia mahala kizazi kizaliwa akiangalia anaona mambo hayaendi, akamuomba Mwenyezi Mungu. Waqala Nuh, na Nuh akasema, rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayara, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba, ewe Mola wangu mlezi, nakuomba usiache katika ardhi mkaazi yoyote katika hawa jamaa. Dayaran, usiache mkaazi yoyote. Kwa nini? Innaka intadharhum, hakika wewe ukiwaacha, yudhillu ibadak, hawa jamaa watawapoteza waja wako, kwa sababu jamaa hawa waovu. Lakini sio hivyo, wala yalidu illa fajiran kafa. Hapa ndio mahalu shahidi, na hatozaliwa ila muovu mkanushaji. Ulamai wanasema kwamba maana ya kwamba hatozaliwa ila muovu mkanushaji, maanake atarithi kutokana na hawa, atarithi kutokana na nani? Na hawa jamaa. Hii ni katika surati Nuh. Lakini ukienda katika hadithi nyingi sana, miongoni mwa hadithi ni ile hadithi mnayoijua, inasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, takhayyaru linutafikum fa inna al-irqa dassasu. Wengine wanasema hadithi hii fa inna al-irqa dassasu, hichi kipande si katika hadithi. Ikhtilafu hizo, sahihi si sahihi, wengine wanasema si hadithi sahihi. Lakini nilipoikuta kwa Ahlul Bait kwa alfadhi nyingi tofauti, kwa hiyo ni hadithi thabiti na ushahidi uko mwingi kama tutakavyoona. Mtume anasema hivi, chagueni mahala pa kuweka maji yenu, yale maji yanayotoka kwa mwanaume yale, chagueni mahali pa kuweka, msiweke kila mahala tu. Yaani kwa lugha nyingine, sio kila mwanamke anafaa tu kwamba uzae naye. Bila shaka mazungumzo yetu yasitawaliwa na mfumo dume, na vile vile sio kila mwanaume ni wa kuzana na mwanamke safi, manake athari hizi hazitoki kwa wanaume tu peke yake, na hata kwa wanawake, sio? Kwa hiyo Mtume ametufunza tuchague mahala pa kuweka mbegu, tuchague, sio kila mahala. Kwa sababu gani? Fa innal irqa dassasu. Nini maana al-irqa dassasu? Mmoja katika ulamai, bali ulamai kama wawili tofauti, wanasema kwamba matumizi ya neno al-irqu kwa Mtume, al-irqu dassasu, ni lugha ya sasa hivi ya vinasaba, ni lugha ya vishawishi vya kuhamisha urithi, vile vishawishi vya
hamisha ule urithi. Katika kamusi Al-Munjid, madatu dassa ukifuatilia anasema hivi, ametoa mfano alipokuja katika mada, katika neno dassa akatoa mfano huu al-irqu dassasu. Kamusi Al-Munjid ikasema ay anna akhlaq al-abai tantaqilu ila al-abnai, maana yake ni kwamba tabia, akhlaqi za wazee huhamia kwa watoto. Ndio maana al-irqu dassasu, hakika tabia za wazee huhamia kwa watoto. Mabwana, tumeelewana mpaka hapo, sio? Hapo panazungumziwa tabia, sura, muonekano, hakuna anayeshuku wala hakuna haja ya kuambiwa, sio? Al-Imamu Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi anasema husnul khuluq, tabia njema, burhanu karamil a'raq, ni ushahidi wa ubora na utukufu wa vinasaba vya mtu. Tumie lugha vinasaba, ndio lugha ya kisasa, sio? Kwa sababu misamiati kila siku inaibuka, sio? Nasema misamiati ambao ni istilahi, yani wa kitaalamu, terminology, kila siku zinaibuka. Mtume akiwepo wakati ule misamiati mingi haipo, lakini vitu vingine vimesemwa na mtume kwa lugha tofauti, sio? Haya ni maneno ya Sayyidina Ali. Nataka niwapeni kisa anachokinukuu Abu Jaafar alayhi afdalu salatu wassalam, kinamhusu mtume katika mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu ya kila siku. Tusikilize hadithi hii. An Abi Jaafar alayhi salam qala, anasema huyu Abu Jaafar, ata rajulun min al-ansari Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu sahaba katika maansari, watu wa asli ya Madina, alikuja kwa mtume. Faqala, akasema, hadhihi ibnatu ammi wa imraati, huyu ni binamu yangu na ni mke wangu. Anamwambia namna hiyo, huyu ni mke wangu na ni cousin wangu. Yale mambo ya kuoana watu wa damu moja, tabani yana maelezo mengi kwa wataalamu vile vile, yana athari gani. Sitaisoma hadithi yote, lakini anasema hivi, la a'lamu minha illa khair, lakini mimi simuoni ni muovu, nachokijua kwake ni mtu mwema, ni mwanamke mzuri. Waqad atatni biwaladin shadidi sawadi, lakini kanzalia mtoto mweusi, tena mweusi ti, kama wanavyosema Waswahili, mweusi. Akamsifu kwamba pua zake zikoje, akamsifu kwamba rangi kifua chake kikoje, kisha akasema, sijawahi kuona mfano wake, la aarifu shibahahu fi ahwalihi wala fi ajdadihi, sijawahi kuona anayefanana naye hata katika wajomba zake na babu zake. Maanake angalau ningeona hata kwa mjomba ningesema wa kwetu tu huyo, Tuko pamoja bwana? فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لامرأته ما تقولين, unasemaje sasa mwanamke, unasemaje kwa maneno ya mume? Qalat, akasema, la walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyya, na apa kwa yule aliyokutuma wewe kwa haki kuwa wewe ni nabii. Mama kaapa, kisha akasema, ma aq'adtu maq'adahu minni mundu malakani ahadan ghayrahu, mimi sijawahi kumweka nafasi yake mtu mwingine tangu amenioa huyu. Maana yake sijawahi kuzini, sijawahi kumpa nafasi ya mume wangu mtu yoyote. Tumeelewana mpaka hapo? Mwanamke kaapa mbele ya mtume kwamba hakuwahi kuzini, kaapa.
Qala al-Imam al-Baqir alayhi salam, fanakasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'sahu maliya, mtume akainama akatulia kwa muda kabla ya kujibu. Kuna maeneo ya hadithi mtume ameulizwa kwa nini ulitulia, akasema kwa lugha ya vijana sasa hivi, ile kuweka pause ndio kuweka pause, sio ndio lugha ya vijana. Mtume alitulia, kisha akaulizwa kwa nini umetulia kwanza, akasema kule kutulia kwanza kunaleta hikma, lakini kuna kufanya uyapokee vizuri yale atakayokuja baada. Kuna mtu anazungumza kwa fujo, kwa nguvu, hakupi fursa ya hata kufikiria ibara iliyopita, sio katika hikma, sio. Kwa hiyo mtume amejibu katika moja ya hadithi. Kwa hiyo mtume akatulia, akainamisha kichwa chake, kisha akakinyanyua. Thumma rafa basarahu ila sama, kisha akanyanyua kichwa chake juu. Thumma aqbala ala ar-rajul, akamwelekea yule mume. Faqala, akamwambia ya hadha, ewe bwana, innahu laysa min ahadin illa bainahu wa baina adama 99 irqan. Hakuna mtu yeyote katika wanadamu ila baina ya yeye na Nabii Adam kuna vinasaba 99. Msikilizeni bwana mtume, kulluha tadhribu fi nasabi, vyote vinaweza kujitokeza katika nasabu ya mtu. Yani mtume ilitosha kusema huyu mtoto bwana si wa kwenu, angalieni namna gani imetokea, sio. Mtume alikataa, sema wa kwenu huyu, kwa sababu kila mtu baina yake na baina Adam kuna vinasaba takriban 99. Kila kimoja kinataka kijitokeze chenyewe. Kulluha tadhribu fi an-nasab fa idha waqa'at an-nutfatu fi ar-rahimi irtarabat tilka al-uruq tas'alu Allah ash-shabaha laha. Yale maji yakitoka tu kwa mwanaume, tumewahi kuzungumza kwamba yakishatoka na yenyewe yanabeba viini hai vinaweza kuwa wanadamu mamilioni kutoka kwa mwanaume, kisha wanaanza mbio zinaanza za kushindana. Kile kitakachowahi kuingia katika yai ndicho kimeshinda, ndio ukazaliwa wewe. Wewe ulikuwa una mbio sana wewe, ndio maana tunakuona leo hii uko hai, sio? Ni zile mbio zako za kushinda wengine, ukatangulia ukaingia. Kama kuna aliyeshinda na wewe ni yule pacha wako, kama mko pacha. Sasa vikishatoka vile, mtume anasema vinasaba ni vingi, kila kimoja kinatamani chenyewe ndio kijitokeze kipate ile hali ya kuathiri kiumbe kipya. Fahadha min tilka al-uruq allati lam tudrikaha ajdaduka wala ajdadu ajdadika. Kwa hivyo huyu kijana huyu anatokana na nasabu hiyo ambayo baba yako na babu yako au babu wa baba yako hakuwahi kudiriki hicho kinasaba, lakini kimekuja kaingia kwako. Tuko pamoja mpaka? Kwa lugha hii ya mtume maana yake nini? Mtu anaweza kurithi kwa babu ambaye hata wa 10 akapata sifa zake, inawezekana. Khudhi ilayka ibnak, mchukue mwanao bwana. Faqalat almar'a farajta anni ya Rasulullah, umenipa faraja ewe bwana mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuzini sijazini na maelezo sina, lakini maelezo ya mtume yakawa haya. Mnafahamu kisa cha Muhammad bin al-Hanafiya. Muhammad bin al-Hanafiya ni mtoto wa nani? Sayyidina Ali, lakini si mtoto wake na Bibi Fatima. Mama yake akiitwa Khawla, ambaye alikuwa ni kijakazi. Imam Ali alipewa katika wale waliopatikana katika vita, akamuoa, sio? Akazaa naye kijana aliyoitwa nani? Muhammad bin al-Hanafiya. Katika vita vya Jamal, vita vya Nahrawan na vita vya Siffin, vita vitatu waliopigana Imam Ali baada ya mtume, Muhammad bin al-Hanafiya alikuwa bega kwa bega na baba yake. Lakini katika vita vya Jamal,
Muhammad bin al-Hanafia ndiye aliyepewa bendera. Wakati ule akipewa bendera mtu kwenda mbele ni yule shujaa Manake bendera ikianguka ukitizama hata wale watu wako wanajua tunaelekea kushindwa. Ile bendera ilikuwa inaonyesha bado tupo tunapambana, sio? Lugha ya bendera katika vita iko mpaka sasa hivi duniani, sio? Ndio maana leo hii watu wakipigana alafu upande wa pili ukanyanyua bendera nyeupe, maana yake wanajisalimisha, wanataka amani. Sasa na magari ya Umoja wa Mataifa yote yanapigwa rangi nyeupe kwa kuashiria lugha ya amani, sio? Maana hizi rangi zina lugha. Kuna lugha za rangi. Rangi ya kiza inaonyesha huzuni na mawazo na masikitiko. Na wanasema wataalamu, ukikaa chumba chenye rangi nyeusi kinakuathiri pia. Na chumba chenye rangi ambayo ni munfatih, sio rangi ya kiza, yansharihu al-insanu qalbuhu, moyo wa mtu unafunguka, anakuwa mtu hahisi hali fulani ya huzuni. Sasa Muhammad bin al-Hanafia alikuwa mbeba bendera katika vita vya Jamal. Kapewa na baba yake awe ndio jemedari wa vita. Hadithi ni ndefu, natoa yale madhumuni yake. Baba yake akamwamrisha aingie katikati kupambana. Anamwambia ingia katikati kwenye mikuki inarushwa huku na kule. Akaenda mbele kidogo. Imam Ali anamwambia ihmil baina al-asinnati, ingia upambane katikati ya mikuki. Imam Ali anamwambia mwanae Muhammad ibn al-Hanafia, akasogea kidogo, fatawakafa, kisha akarudi nyuma. Kila akimuhimiza anakwenda mbele, anarudi nyuma. Imamu akaathirika sana kwa kumuona mwanae anafanya vile, kwa maana ya kwamba kama vile hana ule ushujaa wa kuingia akapambana. Alikwenda kwa hasira, akamgusagusa mwanae, akamwambia maneno haya maarufu. Imam Ali akamwambia Muhammad bin al-Hanafia, adrakaka irqun min ummik, adrakaka irqun min ummik, wewe bwana umekumbwa na kinasaba kutoka kwa mama yako. Umeelewa maanake? Maanake haya hajatoka kwangu bwana, huku kwetu sisi hatuna tabia hiyo. Haya kwa upande wa Bibi Fatima pia hatuna tabia hiyo, maanake ni mtume, sio? Bibi Fatima tunakwenda kwa mtume, pia hakuna tabia hiyo. Mtume alikuwa shujaa. Haya imetoka wapi haya? Adrakaka irqun min ummik. Haya ni maneno ya Imam Ali kumwambia nani? Muhammad bin al-Hanafia. Na nyie mnakumbuka kwamba katika wake wa Imam Ali alimtuma nani? Aqil. Alimpa maneno gani? Alimwambia kanichagulie mke waladatuhu al-fuhulu min al-arab, kanitafutie mwanamke aliyezaliwa na mashujaa katika Waarabu. Maana sio mwanamke tu, kule kwenye asili yao kuna ushujaa, ndo namtaka. Aqili akaenda kumtafutia ndugu yake mke, lakini mwenye sifa hizo, ametoka katika familia ya mashujaa. Tunajifunza nini? Kwa sababu alitaka azae shujaa bana, akiamini fika kwamba ushujaa vile vile ni tabia ya kurithi. Sasa ukisoma hadithi ambazo ni maarufu sana baina ya Waislamu, ndugu zangu, kuna hadithi moja nzuri sana, na hadithi zote za mtume nzuri. Mtume amefundisha kwamba mtu anapotaka kuoa achague vipi mke. Na ndio maana litakuja suali ni kwamba malezi katika Uislamu yanaanza lini? Ni wakati gani mtu anaanza kulea? Ikiwa majibu ni kwamba baada ya kuzaa, mtu atakayetaka kulea baada ya kuzaa atakuwa ameshachelewa kulea, atakuwa ameshachelewa, kazi yake itakuwa kubwa na haina maana asilee tena, lakini kuna mambo yashampita, atakiwa afanye jitihada za ziada. Kulea kunaanza pindi kijana anapochagua mume na binti kijana anapochagua mke na binti anapochagua mume, ndio mwanzo wa malezi.
kwa sababu Mtume katufunza namna ya kuchagua mke katika hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi inayopokelewa kwa Waislamu takriban wote ni ile hadithi inayosema iyyakum wa khadraa ad-diman, iyyakum wa khadraa ad-diman, ole wenu, jiepusheni na mwanamke ambaye ni khadraa ad-diman. Lakini masahaba, manake Mtume alikuwa hodari bwana, hata kutengeneza misamiati mipya ili aweze kufundisha watu. Waarabu wenyewe wasipokuwa ni khadraa ad-diman ndio nani huyo? Kwa sababu maana ya khadraa ad-diman ni kama vile kuwa na jaa au jalala, yani mahali pa kutupa matakataka, sio? Pale ambapo matakataka yanapotupwa kawaida panakuwa na sifa gani? Sifa chafu. Lakini pakiota panaota nini? Panaota kijani kilichokolea kuonyesha rutuba, sio? Kwa hiyo kama kuna majani au mmea utaota jalalani, huwa kawaida unastawi, unapendeza sana. Mkweli si kweli jamaa? Lakini jalalani kwenye mpachafu sana, sio? Sasa mmea unapendeza lakini umeota katika nini? Katika jalala. Sasa Mtume alipoulizwa wama khadra'u ad-diman, ni nini hicho khadra'u ad-diman? Mtume akasema almar'atu alhasna fi manbati as-suq, ni mwanamke mzuri ukimuona mashaallah napendeza, lakini ametoka katika mazalia manbati mabaya. Kwa hivyo haitoshi kuwa mzuri tu, inapaswa tuangalia ametoka wapi. Ndio Mtume anataka kusema hivyo. Tumeelewana eh? Almar'atu alhasna'u fi manbati as-su'i, mwanamke mzuri lakini mazalia, makuzi, mahala alipozaliwa, alipotoka, ametokana na mazingira machafu. Mtume anataka kusema kwa sababu yale mazingira yataathiri tabia za huyu mrembo huyu unayemtaka, ambapo dunia leo hii kila mtu anataka mrembo, sio? Kila mtu anataka mrembo, lakini yule mrembo ametoka kwenye familia gani si muhimu kwake. Ndio maana akiingia anakoma. Ndio swali anasema kufa afi, lakini cha moto anakiona. Inafikia mahala mpaka ule uzuri hauoni tena kama alivyokuwa akiuona zamani. Mtume ametupa tahadhari, si kwamba mrembo hatakiwi, anatakiwa. Maana Mtume amesema katika sifa za mwanamke ni yule ambaye mume wake idha nadharta ilaiha sarratka, ukimwangalia na kuvutia na kuburudisha. Kwa hiyo moja katika sifa za mwanamke aliyotajwa na Mtume ni mrembo, lakini urembo tu hautoshi. Kuna na sifa nyingine. Hata hadithi iliyosema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, miongoni mwa hayo ni nasabu yake. Yani katika vigezo ni nasabu yake, amezaliwa kutoka katika kizazi gani, nasabu gani, kwa sababu hiyo inaathiri vile vile. Sasa ukitaka kuyaelewa malezi, hili ni la kwanza. Leo tumedokeza, hatujamaliza. Matarajio yetu insha Allah kesho tutamalizia kidogo kuhusu tulichokiita nature au urithi, ili tuweze kuingia katika lingine. Tukomee hapa leo. Nas'alullah al-auna wa tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.